Hey guys, welcome to another super episode of the Celebrity Exposure. My name is Masi Sony. Na leo tuko ndani ya umoja, and as you excuse, nini mbaya? Hata my dear. Uwezi wana tunashoot? Ya hata mini zinebro. Nikuwa nauliza kama pia mini zani kutokeze hapa. This is strictly Celebrity Exposure. Celeb what? Celebrity Exposure. Wako nzati unaukai celeb, una venye umevaa. Nini nifanya zile ngoma zote za. Exactly. Kulao na ina, kuja ka pombela zina ina, kuja kufiega watu mwje chunge kwa face mask. Hapa tufanyangi hizo. Hamu nijui? Tumisini zile calligraph ordinary, hizo tundo zinawaka hapa. Nimevanya mpaka parody ya calligraph. Aiza tutambuli. Hamu nijui? Natujui. Nakufinya. Nafinya nani? Nakufinya. Nafinya nani? Nakufinya. Nafinya nani? Unajiona zi kutakufinya. Tawafinya nyinyo. Oh my gosh, guys. That was PADI, WUBONN na Ahmed. He, acha nikamtafute. Je, una kisonono? Una kaswede? Una ugonjwa wa kuvuja damu wakati wa haja ndogo? Na nino, nisikilize.